Tunaomba tunaomba lift. Mnaenda wapi? Hapo mbele. Hapo mbele. Atiri wapatie lift. Na tusaidie lift. Kwa nini mnaona mimi natumia mata kuweka mafuta hapa ndani nakuja unaomba lift? Fanyeni kazi hii mazo kuna yani mfanye mjango. Uko na mazo mimi usikao. Unaona fanya kazi hii tropangi unakuja kuna mimi na kuna pesa wapi ni mata ni hapa ndani. Mimi mafuta nimeweka hapa ndani wote ujio unakuja usoma kwa barabara kwa mwa drip. Kwa nini unatoa pesa wapi unakuja kuweka mafuta hapa wewe unaenda ufanye kazi hii mafuta pesa mfanye pikipiki mnatufua. Mimi ni mbaya mimi nini wewe bwana wewe mtoto mdogo pia unakuja unakuja umetoa kilo wapi kwa mwa drip. Mama nipasua hii drip. Kitu kwa wewe bwana mnanisumbua bwana wewe ni mbwa kini. Pesa hapa mkumbe nyu. Hata kwa nini? Hata sawa. Hey!